zingatia sana hivyo vitu. Kwanza zingatia size, usi oversize kifungashio. Pili, zingatia ubora wa stika. Stika iwe na ubora na iwe na vigezo vizuri. Alafu tatu, zingatia unapokuwa unabandika stika kwenye kifungashio, stika inakuwa imekaa kwa quality, yani imejipanga vizuri bila kuwa na mawingu mara mawimbi. Hii ni Rabwan na nikukaribisha hapa. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia unaweza kuwalika wengine tukakutana hapa Rabwan. Leo nataka tuongelee kuhusiana na labels au stickers. Unajua, kwenye kila biashara au kwenye kila bidhaa unayozalisha, usifanye kosa ile bidhaa ikakosa sticker au ikakosa label. Yaani usije ukasubutu. Na wengi wanashindwa kuelewa hiki kitu. Bidhaa yako ili iende mjini au ili watu waione, waielewe, lazima kwanza ijitambulishe yenyewe. Itajitambulisheje? Uwezi kwenda kumuzia mtu umefunga kitu humu tu ndani, ukamwambia bwana nauza labda, mfano labda nauza nini? Nauza labda pilipili au nauza labda mafuta. Atakwambia ni mafuta gani? Nauza mafuta yangu, ni mafuta fulani hivi. Hawezi kukuelewa. Lazima umpe ili kopo, aangalie, asome jina la mafuta, product gani inaitwa product fulani, hii product inafanya hivi, imetengenezwa kwa hivi. Yaani kabla wewe hujampa maelekezo yoyote ya ile product, yeye mwenyewe ameshasoma ile kopo, ameona lina nini, anaona ni mafuta gani, yanaitwaje. Kwa hiyo yani kifungashio chenyewe kimeshatambulisha ile product yako. Kwa hiyo usisubutu kuzalisha product yoyote ile, iwe aina yoyote ile, bila kuiwekea lebo. Hata kama unauza karanga, tengeneza lebo ya zile karanga. Na bahati nzuri sasa hivi ulimwengu umeendelea, madesign wako sehemu tofauti, wana design, watu wana print. Hata wewe kwenye sasa hivi kama una uwezo, labda una simu nzuri nini, unaweza ukawa na design kupitia simu yako, alafu kaenda sehemu ambao mtu ni professional zaidi akakuprintia kitu kama hicho. Yaani sasa hivi vitu vipo, yani viko wazi, na ulimwengu wa sasa wa biashara umechangamka kidogo. Kwa hiyo wewe ukiendelea kulala, unakuta kuna watu wamechangamka zaidi yako, wewe utakuwa unabaki nyuma siku zote. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mbunifu. Yani utengeneze bidhaa yako alafu iwekee brandi, yani unaiwekea sticker, inatambulika. Kuna vitu lakini vya kuzingatia kwenye stickers na labels. Kuna vitu kadhaa lazima uzingatie. Kitu cha kwanza ni lazima uzingatie ubora wa sticker. Sawa? Kuna mtu yeye anatengeneza sticker ili mradi ni sticker tu. Mfano, kuna sticker ukibandika leo, ndani ya mwezi mzima unaona ile sticker inaanza kupauka, yani rangi inaanza kufutika. Kwa hiyo haina quality kabisa. Kwa hiyo lazima uzingatie quality ya stika yako au quality ya lebo yako. Sawa, tukiwa hapo kwenye ubora, kuna stika kama unavyoona hizi stika, mfano hizi stika zangu, ukiangalia kuna kama kioo kinaakisi mwanga. So unaona? Yaani kuna kama kioo fulani kinaakisi mwanga kwenye stika. Hii ni karatasi zile za stika ambazo zinaitwa nini, zile double nini, ambayo inakuwa na gundi. Lakini ni karatasi ile ya stika. Ile ukiona mwenyewe tu ukiangalia ni kama inaakisi mwanga. Kwa hiyo karatasi haiwezi kuakisi mwanga, lakini ukiona huko ndani inaakisi mwanga. Kwa nini? Kwa sababu hizi stika zina quality. Yote hiyo ni kuzingatia quality ya stika, kwamba ukiwekea maji hairoani. Ukivuta, yani kuivuta hivi, haiwezi kuchanika kwa haraka hivi. Lakini karatasi kwa haraka unaweza kukuta labda imechanika, lakini haiwezi kuchanika kwa sababu kuna kitu kimevishwa hapa. Kuna karatasi imevishwa hapa ambayo inaitwa lamination. Hizi ni karatasi fulani zinavishwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa na product ambazo yani stika zako ziko vizuri, hata zikiingia maji stika haziroani kwa haraka, kwa hiyo lazima iwekee hiyo lamination. Hiyo ni kitu ya kuzingatia kwenye ubora wa stika. Kwenye ubora wa stika. Pia kitu kingine ni kuzingatia designing. Yani jinsi watakavyo kudesignia. Huku kwenye designing sasa, huku ni vitu vingine vya ziada. Kila mtu na design yake. Mfano mimi ya kwangu iko hii na hii hapa. Kunawezekana designing ikawa simple tu. Kuna design ikawa yani unataka ile yani professional. Yani huko sasa ni wewe sasa mwenyewe kuangalia, lakini unaweza kutengeneza simple, mambo yakaenda, lakini tu uzingatie stika yako ina uzuri au ina ubora zaidi. Kitu kingine cha kuzingatia ni size ya stika kulingana na kifungashio ulichonacho. Mfano, unakuta mtu ana kopo kama hili hapa, kopo dogo kama hili, alafu stika inakuwa kubwa kama hii. Unakuta tu anakuja anavisha hivi. Anavisha pap.
Kwa macho ya haraka haraka mwenyewe ukiangalia tayari imesha oversize, lakini hatojali hivyo, atachukua tu hivi anashusha huku, kama ni huku anafinya hivi, kwa unakuta haipo, yani haipo kwenye quality, haina quality ambayo hata wewe unaweza kuingiza sokoni ka compete na watu, haipo hiyo quality. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie sana hivi vitu, ubora wa stika, size ya stika. Sawa, hiyo ni vitu vya kuzingatia sana. Usiwekeweke tu mfano hivi ati mtakunja tu hivi itakaa vizuri. Tayari hapo umeshaharibu. Kwa hiyo lazima uzingatie size ya stika. Mfano sisi tunapokuwa tunamdesignia mtu, lazima kwanza tumuulize au anatupa kifungashio chake, tunakitengenezea, yani tunakipima vipimo. Tunaangalia size ya kile kifungashio chake, tunaangalia ikikaa hapa itakuwaje, yani tunakipima kama kilivyo, alafu tunaanza sasa kudesign kulingana na vipimo. Hata madesigner wengi wanafanya hivyo, wanapima nini? Wanapima kipimo. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya, lazima uzingatie size, uzingatie na ubora wa stika. Hivyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Ubora wa stika na size ya stika. Usi oversize stika, isikae hivi. Isikae hivi eti kwamba mtakunja hivi, ukisha hapa nikishafunga hivi sasa eti utaminya hivi. Kweli. Ikikaa hivi tayari unaona ni loko sana, hata mtu haelewi mbona hiki kwa hivi kimefungwa tu kama hivi. Kwa hiyo lazima uzingatie size ya kitu unachokitengeneza. Cha mwisho ambacho nataka niongelee ni kwamba kuhusiana na jinsi ya kubandika sasa hizi stika. Kuna watu pia wanabandika stika ovyo. Unakuta anabandika stika ili mradi tu ni kubandika stika. Zipo mashine za kubandikia stika, zipo, lakini sio lazima uwe na zile mashine ndio ubandike stika. Hapana, unawezekana hauna zile mashine, lakini unaweza ukabandika zile stika vizuri tena bila shida yoyote. Mfano mimi naenda kubandika hii stika yangu kwenye hili kopo. Sina mashine, lakini nitabandika kwa kutumia mikono yangu. Hili kopo stika yake ni hii hapa. Na ukiweka hivi, we mwenyewe unaona tayari ile size imekaa kwenye kopo, kwa sababu ina size ambayo ni size yake. Sasa tunafanyeje? Kama nilivyokuambia, hii ni stika ya kupeel, yani yani unaikwangua hivi. Nimeikwangua. Sasa mimi nimeikwangulia katikati, sikuikwangulia mwanzo, nimeikwangulia katikati. Kwa nini? Mimi naanzaga kuweka hivi, kutanguliza katikati hivi. Sawa, nikishatanguliza katikati nitapata uelekeo wa kwenda huku na nitapata uelekeo wa kuja huku. Kwa hiyo mimi naanziaga katikati ili nipe uelekeo mzuri. Sawa, chap huku nimemaliza. Narudi tena upande wa pili. Nakuja, naangalia hapa, sijafumua, naangalia, nakuta kwamba huu upande na huu upande ni vitu ambavyo vimekaa sawa. Japo tunaweza vikazidiana kidogo kama hivi, sio shida, lakini vikae sawa. Kwa sasa nakuja, nafumua huu upande, naenda nao taratibu, nafumua, naendelea tena kukwangua, naendelea kuitoa, alafu nakuja naipachika hivi. Baada ya hapo, unapokuwa unapachika hii, unatakiwa unaenda unavuta nini? Unavuta hii ili isiweke mawingu. Kwa maana unakuta wengine wameweka nini, imeweka mawingu. Yaani kitu kirahisi sana, lakini unakuta mwingine akiweka imeweka mawimbi. Yaani unaona kama mbona hii hajafungwa vizuri? Mbona haipo kiprofessional? Mbona haipo hivi? Kwa hiyo mimi nilipokuwa ninaweka huku navuta, ndio maana unaona imelala kabisa hivi. Haina shida yoyote, imelala kabisa kwenye kopo. Kitu kingine kinachonisaidia kuvuta hii stika ni kwamba sina wasiwasi kwamba itachanika. Hapana. Kwa hiyo naivuta kulingana kwamba nina uhakika kwamba haitofanya nini? Haitochanika. Kwa hiyo nakuta ninapokuwa naivuta inalala hivi kama hivi. Sawa? Zingatia sana kwamba kopo lako, kama ni kopo, mfano kama ni kopo hili la cream, sawa? Zingatia sana iwe na stika ya chini na juu. Kwa hiyo iwe na stika hii hapa na iwe na stika ya hapa juu. Zingatia sana iko kitu, usikose kuzingatia. Pia kuna watu yani unapokuwa unachana hii stika hii, wengine hapa ndio wanapoanza kukosea. Kwa hiyo unakuta yeye amekata vimapembe ambavyo havieleweki. Kwa hiyo pia unapokuwa unatengeneza hii, unahakikisha hii iko vizuri.
Kwa hiyo mimi hapa nitafanya hii. Hii ya kwanza nilikata huko, ilikuwa imeshakatwa, lakini inakata hapa ili uone. Yaani hapo unatakiwa urelax. Unakata huku umerelax. Mfano hivi ninavyofanya mimi. Na wengine watasema wewe ni mzoefu, una uzoefu. Sawa, nina uzoefu, lakini na wewe pia unatakiwa ufanye hivi mara kwa mara ili upate uzoefu. Haraka unaweza kuzani labda imetengenezwa kwa mashine au imechanwa kwa mashine, wakati ni mkono tu. Basi una peel, unakuja unabandika, unaikazia hivi. Kwa sasa unakuta muonekano unakuwa umebadilika moja kwa moja. Sawa? Unakuta kopo liko hivi, unakuta kopo liko hivi, ambapo labda ungeacha bila kubandika ingekuwa sio. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakubeba sana kwenye bidhaa yako, na bidhaa yako itaenda viral kwa sababu ina stick. Mtu anakuja, hujaanza kujitambulisha tayari bidhaa imeshajitambulisha kwa vile ina stika. Hii ni Lebo Kwenye, kana mimi hapa Lebo Kwenye, twende.